Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People. Wambina ni nyumbani kwao ambako wameruhusu goli moja mpaka hivi sasa, bao pekee la Simba likifungwa na Mohamed Hussein. Eneo la umbali wa mita 28 mpaka 30 hivi ni umbali mrefu, na goli limefungwa na mlinzi. Hiki ndicho ambacho wengi walikuwa kizungumza na sasa hakutoa ile jina la Jobo. Bado kwa sababu sote katika mpira mpaka it's not over until it's over. Mpira haujimalizika mpaka ifibitiki kumalizika. Lakini bado tunaanza mwanzo, hapana shaka. Simba amefanikiwa kuweza kupata goli, na ni approach ambayo inaonekana kabisa ni approach ambayo mwalimu alikuwa kaipanga. Hii approach ya kuweka twin strikers, kuweka striker wawili ambao watawalazimisha walinzi kubadilika eneo lao. Lakini short from distance unaona kabisa kwamba katika viwanja kama hivi, moja kati ya approach ambayo huwa zimetumika, tumeona magoli mengi ambayo yalikuwa kifungwa katika mechi za hivi karibuni, wanakuwa na uthubutu wa kushuti kutoka distance kadha. Hata hii hapa Mohamed Hussein Shabalala, hapana shaka ni moja kati ya magoli bora, kwa sababu kwanza kutokana na uthubutu, lakini pia ni kwa sababu walinzi wote muda wote wapo, wanasimama walinzi watatu muda wote, walinzi wa katikati wapo wanasimama, na John Boko wanasimama pia na Medi Kagere. Kwa hiyo ni moja kati ya approach ambayo kwa Simba wamefanikiwa, lakini pia hata ukiangalia approach walikuwa wameingia nayo Gwambina kuanzia dakika ya kwanza, ni approach ambayo walikuwa wanaangalia Simba watachezaji, alafu wao walikuwa wana react baada ya Simba kuact. Unaona walikuwa wameanza, hata tukienda kwenye mfumo, kwa mfano approach ambayo walikuwa wanaitumia ni approach ambayo ilikuwa inawasaidia, kwa sababu walikuwa ndio wameanza na strike wawili, namuona Pononga pamoja na Jabu, lakini kutokana na pressure ya Simba muda wote Simba walikuwa wanacheza kwenye hafu, yani wanapua push mashambulizi, ukaona wamemwacha Nonga peke yake. Kwa hiyo unaona Rajabu akawa amesogea, kwa hiyo Baraka Mtui alikuwa ni kama vile wako walinzi watatu, Kipaga, Baraka Mtui pamoja na Nova Chirufunga. Kwa hiyo Nonga ndio anabakia peke yake, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo walikuwa mashambulizi ambayo walikuwa wanapeleka ni yale ambayo walikuwa mashambulizi ya kushtukiza. Yaani goli Simba kwenye kipindi cha kwanza ni mbali sana, Thunderbolt. Of course mbali sana. Hapo huwezi kuangalia mapungufu ya goalkeeper badala zaidi ya kuangalia aliyefunga. Ni moja kati ya magoli bora, kwa sababu ni ubora wa mfungaji ndio uliopelekea, kwa sababu hata kosa huwezi kumlaumu kwa goalkeeper kwa katika right position, kwa sababu pale katika hali ya kawaida kwa distance ile lazima goalkeeper hawezi kukaa kwenye mstari ule wa goli, lazima atakuwa amesogea mbele. Lakini uthubutu na ile accuracy rate, kwa maana mpira ulikuwa ni half volley umedunda, na akaweza kupatia Shabalala kupiga katika nafasi ambayo ilikuwa ni nafasi sahihi. Kwa hiyo hapo ni ubora wa mfungaji kuliko ni mapungufu ya goalkeeper. Ni rahisi tu kuziuliza nyavu zenyewe zinasemaje na zenyewe, kwa sababu zimeteseka makaka, zimeteseka nyavu, lakini anasifiwa pia Mohamed Hussein. Nadra kuona mlinzi anafanya hivi. Thunderbolt volley. Mpira mzuri. Ni goli ambalo hutaki kutumia muda mwingi sana kwenda kujadili madhaifu ambayo walikuwa nayo Gombina. Even kuna mtu alikuja akafanya sliding tackle, yote alikuwa anataka kuja kumpotezea confidence Mohamed Hussein. Utamsifu utulivu wake, lakini determination yake na uthubutu. Yamejaribiwa mashuti kadhaa kwenye huu mchezo, lakini hayakuwa na manufaa kwa pande wa Simba, lakini hili ambalo amejaribu Mohamed Hussein limekuwa na manufaa kutokana na uthubutu na kujaribu. Kwa hiyo amejaribu miongoni mwa magoli bora. Pengine ukitafuta best goals tatu ambazo zimefungwa msimu huu, unaliweka goli la Mohamed Hussein katika hayo sehemu ya magoli matatu. What a goal. Kwenye mfumo Simba ni kama wamefanikiwa dakika 45 za kwanza. Umiliki wa mchezo 54%. Wamepiga mipira mitatu on target, mmoja ndio ambao umekwenda kuzaa bao. Na wamechezewa foul ikiwa ni mara moja zaidi ya kile ambacho wamekifanya. Wamecheza foul 7, wengine wamecheza foul 8, na Simba wao wameotea mara mbili, kwa kutafsiri kwamba wamefika zaidi ama wamejaribu kutengeneza mbinu za kulifikia lango la Gwambina, lakini na takwimu ndo zinakisi uhalisia ule. The best way to defend is to attack. Njia bora ya kujilinda ni kushambulia. Kwa diri wanavyokuwa wanazidi kushambulia, ndio idadi ya mashambulizi
ya Gwambi inakuwa machache, na ndio sababu naona hata kwenye safu ya ulinzi mipira yote karibu ambayo Gwambi na wanapeleka kushambulia Erasto Nyoni amekuwa na block, yani inaishia kwa Erasto Nyoni. Ni mipira michache sana ambayo imeweza kuvuka kuweza kutengeneza labda hatari zaidi katika lango la Simba. Kwa hiyo ni moja kati ya approach ambayo imesaidia kutumia kushambulia, ndio imewasaidia kuweza kuzuia idadi ya mashambulizi. Kwa hiyo mashambulizi machache ambayo yamekuwa yanafanyika kwa kustukiza mengi yamekuwa yakiishia kwenye eneo la holding midfield, ambapo Erasto amekuwa akifanya kazi ya kublock mipira mingi pamoja na hata Joshua Nyama. Ama 58 mpaka sasa. Wao wamekabana ko. Pambano limemalizika. Kwa mara ya kwanza msimu huu. Kwa mara ya kwanza msimu huu. Simba hapo na Mbaka anapanda kileleni mwa msimamo wa PPL. Alama 58. Yanga anashushwa katika nafasi ya pili alama 57. Kileleni kwenye kunasemaje? Bila shaka Simba sasa watatueleza utamu ukoje wakisubiri Yanga na Azam April ama Aprili 25. Mwalimu Tutie Gomez Rosa alisema katika mechi nne mfululizo anataka kurejea kileleni mwa msimamo wa PPL. Hatimaye katika uwanja wa Gwambina, mission accomplished. Mesha nakamilika kwa bao la mauaji, bao kali sana. Tazama movement ilianzia hapa, ambapo Simba kama anajikanyaga lakini wakaibuka. Simba Junior akapepea namna hii, shuti hili lenye kasi ya kilometa 60 kwa saa kama kimbunga cha choko. Goalkeeper angevunja vunja kiuno. Maini Bandama yote vingesambaratika kama angedaka shuti. Hatimaye Simba wanakwenda kileleni kwa bao pekee la dhahabu la Simba Junior. Na hivi sasa ni mahojiano, Ahmed Ali yuko tayari bila shaka. Simu ni kuka kileleni, hizo ndizo kauli za wana Simba leo baada ya kuondoka na ushindi wa tatu mtawalia ambao unawafanya kukaa kileleni mwa msimamo wa VPL. Ni kazi nzuri ya Kanda Ziwa ambayo inamalizika rasmi hapa katika uwanja wa Gwambina. Mfungaji wa bao pekee la ushindi kwa upande wa Simba leo akifunga goli maridadi kabisa, goli lenye kasi ya kimbunga jobo, Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Hongera kwa kuifanya Simba kukaa kileleni. Asante sana. Unazungumziaje mchezo wa leo? Mchezo kwa upande wetu ulikuwa mgumu kwa sababu uwanja kulikuwa haukuwa rafiki kwetu. Type yetu sisi ni kucheza. Kwa hiyo tumekutana na uwanja mgumu ambao ulikuwa hautulazimu sisi kucheza, lakini wote kwa wote tumepata pointi 3, alhamdulillah. Ni goli lako la pili kwenye VPL msimu huu, lakini ni goli ambalo kwa mara ya kwanza linaweka Simba kwenye msimamo wa ligi kuu. Unajisikiaje kwa hilo Zimbwe Junior? Ni kweli najisikia furaha sana, na tumesafa kwa muda mrefu sana kufika sehemu ambayo sisi tulikuwa tunahitaji. Ina maana namba moja, tulikuwa tukitokea ligi nafikiri imeanza tulikuwa tujakaa juu pale. Kwa hiyo leo goli langu limeweza kuifanya Simba imekaa juu, kwa upande wangu ni furaha sana. Mmekaa sasa, tutarajie nini Simba Sports? Nafikiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kupambana kila mechi tupate pointi 3 ili tuweze kubaki juu na hatimaye tuweze kupata ubingwa. Hongera na pole kwa mchezo. Asante sana. Huyo ni Zimbwe Junior ambaye leo ameipeleka Simba kileleni, na hapo anaungana na Gustavo Simon. Unaweza kusema ni beki mpya ambaye amechipukia katika VPL, lakini kwa wale ambao wanamfahamu Gustavo ni mchezaji ambaye alikuwa akicheza eneo la kiungo, lakini kocha Mohamed Badru amehamisha majukumu na sasa anacheza katika eneo la ulinzi na ameocheza vizuri kweli kweli. Umebadilishwa eneo la kucheza Gustavo Simon na umeonekana kumudu vilivyo. Siri ni nini? Kikubwa ni kujituma na kuamini kile mwalimu anachokuelekeza. Na imani hiyo ndio siri ya mafanikio. Hilo ndio litakuwa eneo lako la kujidai hivi sasa. Hapana, mimi ni mchezaji. Pale ambapo mwalimu atakapokuwa ananihitaji kunitumia, atanitumia. Sahihi. Yote kwa yote, tunazungumzaje mchezo wa leo? Mmepoteza mchezo wa tatu mfululizo. Kikubwa kwanza napenda kuwapongeza Simba, wamepata matokeo. Tajipanga kwa michezo inayokuja. Na imani tutafanya vizuri. Hongera sana kwa mchezo mzuri na pole kwa matokeo. Asante. Bana, huyo ni Gustavo Simon. Wewe tamaliza wa mwisho.
Karimu Mohamed Badru, kocha wa Gwambina, na leo umecheza vizuri kisha ukapoteza matokeo. Always unapoteza na best team, ukifanya kosa moja tu utahukumiwa. So amepata, nimefanya kosa moja, nimeweka back pass, ame win position, amepiga shoot goal, that's it. So all game leo imemalizika kwa kosa moja. So nimefanya kosa moja, timu nzuri Tanzania imenihukumu. So nitasema good luck kwa wao, wamefanikiwa point 3. Nijipange kwa mchezo unaofuatia. Nafikiria kwa performance nilikuwa nayo, naamini Gwambina katika position nzuri. Umeridhika licha ya kupoteza michezo mitatu? Always unapoteza na best team, ukaperform, ukaonyesha uwezo wako. Nafikiria nimeridhika sana kwa vijana wangu na wamepambana. Kwa maana hiyo na expect game zinazofuatia na nitacheza na timu zilizokuwa level yetu ni moja. So na expect nitapata matokeo mazuri, timu ya Gwambina ibaki katika ligi kuu. Baada ya goli kufungwa, ukaonekana kukasirika sana na ukamnunua, ukamnyanyua Yusuf Dunia. Akaenda akafanya mazoezi lakini baadaye ukamrudisha kwenye benchi. Nani alikukera? Alikukera kwa nini na kwa nini hawakufanya mabadiliko ambayo uliyotaka kufanya? So, is a coach, I have to show my emotion. Emotion yangu ni kwa nini kapiga back pass? Wakati mimi nisimwambia pass za kutoka zaweza mbele. Kama kapiga back pass, mimi nimnyanyua mtu kwenye benchi aka warm ili aone natolewa sasa hivi, kwa maana hiyo kaenda kufanya warm na muona karekebisha. Kama kile nimemrejesha kapita kwa sababu tayari amesharekebisha kosa lake. So nafikiria so far tuko katika position nzuri kwa Bina. Kwa sababu gani? Position tulofanya leo, the way tulivyocheza leo na Simba, kwangu mimi I'm happy for my position. Performance iko vizuri, so nafikiria expect game zinazofuatia nacheza nyumbani. So na expect nitapata matokeo mazuri. Hongera kwa mchezo mzuri. Asante, nashukuru sana. Mohamed Badru huyo, na sasa anamaliza na Selemani Matola ambaye amekuwa na yeye na kiwango bora baada ya kuiwezesha Simba kuondoka na alama 9 kanda ya Ziwa. Tuzungumzie mchezo wa leo Matola. Haikuwa ile ambayo Simba tulizoea. Hatukimuona Shabalala akipanda, hatukimuona Kapombe akipanda. Leo mmebadilisha mfumo. Ilikuwa ni nini hasa? Kwanza niwapongeza wachezaji. Kwa kweli naweza kusema game ilikuwa ni ngumu kutokana na uwanja. Kwa hiyo ilibidi tutoke kwenye type yetu ya kucheza na tuje katika type ambayo hatujaizoea, kwa sababu kijua sisi tunaweza kucheza mpira lakini uwanja hauruhusu. Kwa hiyo tumebidi sasa tutoke kwenye type yetu. Tumebidi kucheza mpira mirefu, imetupa tabu sana kwa kweli, lakini niwapongeza wachezaji, wameweza kukomaa na kuweza kubadilika haraka kwa kutokana na uwanja na kuweza kupata matokeo. Ni yetu sisi kubwa ni kutoka na pointi 3. Game ya leo ilikuwa ni lazima tupate matokeo, kwa sababu nafikiri ilifikia tu kwamba sasa tusiweze kucheza mpira, tutafute pointi 3 na tumefanikiwa. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo letu katika game ya leo. Mmekaa kileleni, mipango ya Simba Sports. Kikubwa sisi ni kutetea ubingwa wetu. Huwezi kutetea ubingwa kama hutakaa kileleni. Lengo sisi ni kukaa kileleni na hatimaye kwenda kutetea ubingwa wetu, tushiriki na mashindano ya mataifa mwakani. Kwa hiyo nafikiri tayari tupo kileleni. Kila game kwetu sisi inakuja ni finali, tuhakikishe tunashinda na tuendelee kwa kileleni mpaka mwisho wa ligi. Ni kifurushi cha muda mrefu hiki cha kujiunga ambacho mmekaa kileleni ama ni cha muda mfupi? Malengo yetu sisi ni kukaa kwa muda mrefu na nafikiri sasa inaweza kuwa ni muda mrefu na hatimaye naweza kutetea ubingwa wetu moja kwa moja. Bana, leo ni birthday ya Selemani Matola. Heri ya kuzaliwa. Asante sana. Bwana, huyo ni Selemani Matola, kocha msaidizi wa Simba. Leo ni siku yake ya kuzaliwa na tumemzawadia maji namna hiyo. Kapumzike mzee mwenzangu. Tutakutana muda wa futari. Bwana, tumemaliza namna hiyo ziara ya Simba ndani ya kanda ya Ziwa, akiondoka na alama 9 magoli 4. Ni matokeo bora kwa upande wao na sasa rasmi wanarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kumalizia mbaya ambayo wamebakiwa nayo kwenye VPL. Kutoka uwanja wa Gwambina Complex moja kwa moja narejesha matangazo kwa Baraka Alson Penja. Mimi naitwa Ahmed Ali. Kwaheri Gwambina, kwaheri Mwanza, kwaheri.